Ah, bwana asifiwe sana. Ni asubuhi ingine jema ambayo bwana ameweza kutupatia. Ninashukuru sana kwa sababu mumeweza kufika mapema. Na kama nilivyokuwa nimewaambia ya kwamba tutakuwa na mgeni kutoka Amerika. Ati Amerika. Gabeo. Nini hamsikii mtuko na mgeni kutoka USA? Amerika, hamsikii? Woza woza, karoni nini, siungoji ya tapasia marize, unakuangaje wewe. Oweo, pole panjisi, endelea tiu. Kwa hivyo nafasi hii nampatia, ndio akaweza kujitaja. Amen, amen. Asanti sana pastor, na nyinyi members kwa sababu ya kunikaribisha. So my name's are Michael. Wengine wetu najua mnapenda kuniita mrefu. Naishi USA, nafanya kazi kule, lakini kwetu ni hapa Kenya. Na kwa muda ambayo nitakuwa hapa, tutakuwa tunashiriki pamoja. Asanteni sana. Karibu Usaina. Asanti sana my sister. Karibu Usaina. Mimi ndio worship leader hapa ya? Ni vizuri sana. Na ule ni sister yangu lakini ameolewa. Nimefurahia kukupata. Tutazidi kujuana zaidi. Ai, woza woza karoba na nini wewe? Yaani hata pasia kwa nimaliza kubanja, naona kuja tu kuleta story zingine. Si tulia bado. Wewe funga hiyo bakuli yako wewe. Nyamaza ndi. Mtumishi wa Bwana karibu sana. Wacha mimi nikapange ibada. Sawa sawa pastor. Nashukuru sana. Karibu Utaino. Huwa unaimbia kigaini? mimi ni mtu wa G sharp, F sharp. Hebu enda ushike G sharp haraka wewe. Hauongei sasa? Zii, nimefunga tu bakuri. Usijairi. Huyu sio yeye anachezanga keys. Ina shida. Naweza? Imba kidogo tusikie tiu. sure. Wastahili yewe Bwana Kwanza happy hapa unaimba vizuri sana. Ebe nilikuwa naona topaga ibada ndio tuanze kuabudu atuibeshe. Leo ni wewe utatuabuduisha. Haina shida. I love you. Bande ibadia, tunaweza onani ya? Tuonge mambo mawili matati u. It's okay, haina shida. So, si munaweza chukua mic hapo haraki ya ndio tuweza kuendeleo. Aki bande ibadia napatana na mureifi u.